Kafana Zuchu. Wewe mboka umechangamka sana. Kafana Zuchu. Kandimu fulani imba mami wangu. Nawaza imekwaje nimetumbukia. Kina kirefu mbele sioni. Jolove chumbani umetunukia. Unipeleke ngala mtoni umeshika idara. Halo halo kwako fala. Oyoyo. Sina selo. Oyoyo. Kesho shala. Wanna be solo. Now unifanye utakavyo. Baby give me some more. Ziteke zangu isia. Okay, nomba uimbe nyimbo nyingine tena. Mimi nimependa umechangamka alafu kama paka makeup tu kama. Naomba nikwambie hivi umefanya vizuri wapo. Kwa nini kama unachangamka sana bwana? Ndio vizuri. Umefanya vizuri wapo. Naomba nikupe confidence. Umefanya vizuri. Mwingineo? Mwingine. Huwa zaidi. Nilikuwa wazi mwanzo. Mimi nimeshakupa yes. Imani yangu. Najua basi. Yes ne. Tena nasibu angekuchukua wewe kama zote na zaidi.